chanjo ya AstraZeneca inazidi kutajwa kama chanjo inayowafaa wa Kenya ikilinganishwa na chanjo nyinginezo ulimwenguni. Shirika la afya ulimwenguni jana limetoa ile uhalali wa kwamba chanjo hii inaweza tumika katika umri wote. Lakini kuna chanjo zingine kama ile ya Pfizer ambayo haiwezi tumika katika umri wa chini ya miaka 16 na wale akina mama wajawazito. Hata hivyo, hofu ya kutofaulu kwa chanjo ya AstraZeneca dhidi ya aina mpya ya COVID-19 imeondolewa nchini Kenya. Kulingana na mwenyekiti wa kikosi kinachosimamia chanjo ya COVID-19 Willis Akwale, aina mpya ya COVID-19 inayoshuhudiwa Kenya ni tofauti na ile inayoshuhudiwa Afrika Kusini. Tayari tuko na wataalamu wetu ambao wanaendelea kufanya utafiti kuona ni virusi aina gani viko, na sisi tutakuwa tunachunguza ni chanjo gani inaweza pambana na kudhibiti vilivyo hizo virusi. Haya yanajiri huku shirika la afya ulimwenguni WHO pamoja na washirika wa COVAX wakionya dhidi ya kauli ya kutupilia mbali utendakazi wa chanjo ya AstraZeneca, hasa baada ya taifa la Afrika Kusini kubadili nia na kuanza kampeni ya kutumia chanjo aina ya Johnson and Johnson kwa wananchi wake. Ben Kerera, K24, saa 1.